Ubalozi wa Marekani mjini Riyadh umeshambuliwa kwa ndege zisizokuwa na rubani za Irani. Kwa mujibu wa taarifa ambayo imetolewa ni kwamba ubalozi ambao upo katika mji mkuu wa Saudi Arabia Riyadh umeshambuliwa na droni mbili zisizo na rubani droni Jumanne asubuhi, kwa mujibu wa Wizara ya Ulinzi ya nchi hiyo ya Mashariki ya Kati. Shambulio hilo la drone lilisababisha moto mdogo na uharibifu mdogo wa mali katika jengo hilo, kwa mujibu wa mamlaka ya ulinzi. Wametoa onyo kwa watu waliopo katika miji ya Jeddah, Riyadh na Dhahran kujificha katika maeneo salama na kupunguza safari zisizo za lazima, hasa kuelekea maeneo ya kijeshi katika eneo hilo. Kupitia katika ukurasa wa X wameandika, tunawashauri raia wa Marekani waliopo katika ufalme wa Saudi Arabia kujisitiri mara moja katika maeneo salama. Ubalozi huo uliweka chapisho lao kupitia katika mtandao wa X, ambapo hadi hivi sasa hakuna taarifa za majeruhi wala vifo vilivyotokana na shambulizi hilo ambalo limefanywa na Marekani lililofanywa na Irani. Nao viongozi wa kijeshi wa Marekani wamesema vikosi zaidi vinaelekezwa katika eneo hilo, huku wakikataa kutaja vita dhidi ya Irani kama vitadumu kwa muda gani. Rais wa Marekani Bwana Donald Trump akizungumza katika ikulu ya White House anasema kampeni ya kijeshi dhidi ya Iran ilikuwa ni fursa yao ya mwisho na bora ya kushambulia, na ameelezea malengo ya operesheni hiyo. Wanajeshi 6 wa Marekani pia wamethibitishwa kufariki dunia wakiwa vitani wakati wa operesheni za kijeshi katika Mashariki ya Kati, wakati operesheni hiyo ikiingia siku yake ya 4. Nazo ndege 3 za kivita za Marekani aina F-15 zimeanguka nchini Kuwait katika tukio ambalo linadhaniwa kuwa ni kushambuliwa kimakosa na upande wa wenyewe ambao ni friendly fire, ambao imesababisha pia majeruhi. Wizara ya mambo ya nje ya Marekani imewasihi raia wa Marekani waliopo katika mataifa 14 kuondoka mara moja. Nacho kiwanda cha kusafisha mafuta cha Ras Tanura kinachomilikiwa na Saudi Aramco kimeshambuliwa kwa madroni. Maelfu ya safari za ndege zimefutwa tangu mzozo kwanza, na bunge la Marekani linatarajiwa kupiga kura wiki hii kuhusu azimio la mamlaka ya vita dhidi ya Irani. Vita vya Marekani dhidi ya Irani vinaendelea kushika kasi, ambapo Saudi Arabia imetangaza kuwa sasa, kutokana na mashambulizi ambayo yamefanywa na hilo taifa la Iran, wanaweza wakaingia nao katika mgogoro. Bei ya mafuta imepanda kwa kasi, huku wawekezaji wakitathmini hatari ya kukatizwa kwa usambazaji, ambapo bei ya dhahabu ambayo kihistoria huchukuliwa kama hifadhi salama wakati wa migogoro pia imeongezeka. Wakati huo hatima ya soko la hisa la Marekani, Ulaya na Asia limeporomoka kwa ujumla. Kwa mujibu wa taarifa ambazo zimenukuliwa na vyombo mbalimbali vya Iran, kamanda ya kikosi cha walinzi wa mapinduzi ya Iran amesema kuwa mlango wa bahari wa Hormuz umefungwa na kwamba Iran itachoma moto meli yoyote ambayo itajaribu kupita katika mlango huo. Lakini tukiwa bado hapo hapo katika eneo la mashambulizi, eneo la mapambano kati ya Marekani pamoja na Iran kwa kushirikiana na Israel, tunakutana na ripoti ya orodha kamili ya viongozi wa Iran waliouawa katika mashambulizi ambayo waliyafanya Marekani na Israeli nchini Irani. Miongoni mwa maafisa kadhaa wa juu wa Iran waliouawa katika operesheni kubwa ya kijeshi ambayo ilifanywa na Marekani Israel, anatajwa kuwa ni kiongozi mkuu wa Irani Ayatollah Ali Khamenei. Iran ilijibu kwa kushambulia vituo vya kijeshi vya Marekani, Israel na nchi nyingine katika eneo la Mashariki ya Kati, na wanajeshi wa Marekani wanaripotiwa kufariki dunia katika mashambulizi haya. Rais wa Marekani Bwana Donald Trump aliwaambia waandishi wa habari katika ikulu ya White House, akiwemo Jackie Henry, kuwa uongozi wa Iran umeondolewa kabisa. Viongozi 48 wameondoka kwa pigo moja na mambo yanaendelea kwa kasi, Trump alisema. Hata hivyo, orodha kamili ya waliouawa bado haijatolewa rasmi, lakini tumekuletea hapa ni viongozi gani ambao wamefariki, ambapo ni vita vinavyoendelea ambavyo vinasababisha vifo vya mamia ya watu na kuibua maswali mengi kuhusu nani atakayejaza ombwe la madaraka ambalo limesababishwa na kifo cha Ali Ayatollah Khamenei. Kwa mujibu wa ripoti ambayo tumeipata, ukiachilia mbali Ali Khamenei, aliyefariki mwingine ni Ali Shamkhani ambaye huyu ni mkuu wa idara ya ulinzi wa taifa, Mohamed Porpois ambaye ni kamanda wa kikosi cha wanamapinduzi cha IRGC. Wengine waliofariki ni pamoja na Amil Nuzulder ambaye ni waziri wa ulinzi, Said Abdurrahim Mosaf kiongozi mkuu wa vikosi vya ulinzi wa Iran, Salah Assad ambaye ni mkuu wa ujasusi, Mohamed Scholz ambaye ni mkuu wa idara ya fedha, Hassan Jabal Amhan ambaye yeye ni mkuu wa kitengo cha silaha ambazo zimeboreshwa ikiwemo silaha za nyuklia. Hao ni baadhi ya viongozi ambao wameuawa kutokana na mashambulizi ambayo yalifanywa na Marekani.
Rais wa Iran Masoud Pezeshkian anasema baraza la muda la uongozi limechukua majukumu ya kiongozi mkuu kwa mujibu wa taarifa, ambapo baraza hilo linamjumuisha rais mwenyewe, mkuu wa mahakama na mwanachama baraza lenye nguvu la Guardian Council. Mwanzoni, mwanazuoni wa kidini Ali Reza Rafi ambaye ni mjumbe wa chombo cha juu cha kikatiba aliteuliwa kujiunga na baraza hilo la muda pamoja na Pezeshkian, jaji mkuu wa mahakama ya juu Golani Hossein Moussail Eneji, kwa mujibu wa taarifa ambazo zimetolewa. Kwenye video ambazo zimechapishwa kwenye mitandao mbalimbali siku ya shambulizi hilo, Trump aliwasihi wananchi wa Iran kuchukua udhibiti wa taifa lao. Alisema, tutakapomaliza, chukueni serikali yenu, itakuwa yenu kuichukua. Huenda hii ikawa nafasi yenu pekee kwa vizazi vingi, alisema. Wakati akasema ni sasa wa kuchukua hatima yenu na kufungua mustakabali wenye ustawi na utukufu ulio karibu kufikiwa. Huu ndio wakati wa kuchukua hatua, msiiache ipite. Tarehe 2 Machi, waziri wa mambo ya nje wa Marekani Marco Rubio alisema utawala wa Trump usingejali iwapo wananchi wa Iran wangesimama na kuchukua udhibiti wa taifa lao. Na ingawa tungependa kuona utawala mpya, Rubio anasema, jambo la msingi ni kwamba yeyote atakayekuwa anaongoza nchi hiyo mwaka mmoja kutoka sasa hatakuwa na makombora ya masafa marefu wala droni za kutishia usalama wetu. Jeshi la Marekani pia limesema Jumapili kwamba wanajeshi kadhaa zaidi walipata majeraha madogo ya vipande vya milipuko na mtikisiko wa ubongo na wapo katika mchakato wa kurejeshwa kazini. Athari zimeendelea huku wizara ya mambo ya nje ya Marekani ikipanua onyo lake kwa Wamarekani wanaoishi Mashariki ya Kati siku ya Jumatatu, wakiongeza nchi kadhaa kwenye orodha na mahali ambapo raia wanapaswa kuondoka mara moja. Nchi 14 ikiwemo Qatar pamoja na Falme za Kiarabu zimejumuishwa katika orodha hiyo. Alipotangaza kuanza kwa operesheni Epic Fury siku ya Jumamosi, Trump alisema serikali yake imekuwa ikichukua kila hatua inayowezekana kupunguza hatari kwa wanajeshi wa Marekani katika eneo hilo, lakini anasema maisha ya mashujaa jasiri wa Marekani yanaweza kupotea na wanaweza kupata majeraha, akiongeza kwamba hilo mara nyingi huwa linatokea vitani, lakini wanafanya hili si kwa ajili ya sasa. Trump alisema wanafanya hilo kwa ajili ya siku za baadaye. Katika ujumbe wake wa video siku ya Jumapili, Trump alioita wanajeshi waliouawa wazalendo wa kweli wa Marekani waliotoa sadaka juu kabisa katika taifa lao, hata wanapoendelea na dhamira ya haki walioitoa maisha yao kwa ajili ya taifa, akisema wanawaombea walioumia wapone kikamilifu na wanatuma upendo wao mkubwa na shukrani za milele kwa familia za waliopoteza wapendo wao, akisema kwa masikitiko, huenda wakawa zaidi kabla haijaisha. Ndiyo ilivyo, huenda wakawa zaidi, lakini watafanya kila linalowezekana ili waliofariki wasiwe wengi zaidi. Lakini pia alisema Marekani italipiza kisasi vifo vyao na kutoa pigo kali zaidi dhidi ya magaidi walioanzisha vita dhidi ya Marekani. Kimsingi amesema wamekosa ustaarabu. Michael Waltz, mjumbe wa Marekani katika Umoja wa Mataifa, alishiriki tena tangazo la vifo siku ya Jumapili na kusema uhuru hauji bure. Katika mkutano na waandishi wa habari siku ya Jumatatu, Peter Hegseth alisema kama rais alivyoonya, operesheni hii inaweza ikawa ni kubwa na inaweza ikahusisha majeruhi zaidi. Akasema vita ni jehanamu na vitabaki hivi daima. Waziri wa ulinzi alisema, akiongeza kwamba taifa lenye shukrani lina waheshimu wa Marekani 4 waliopotea hadi sasa na wale ambao wamejeruhiwa bora kabisa, na wanaendelea sehemu ambayo imesalia ya operation hiyo kwa namna ambavyo watakuwa wanaona wao wa Marekani. Jeshi la Marekani Jumatatu lilisema kwamba ndege 3 za kivita za Marekani zilidunguliwa kimakosa juu ya Kuwait katika tukio ambalo lilionekana kuwa ni friendly fire, na jeshi lilisema wanajeshi wote 6 waliokuwemo walijirusha nje salama. Tangu Jumamosi, majeshi ya Marekani na Israel yamefanya mashambulizi makubwa kote Iran, ikiwa ni pamoja na kushambulia makazi ya kiongozi mkuu wa Iran Ayatollah Ali Khamenei ambaye aliuawa katika shambulizi la Marekani na Israel siku ya Jumamosi. Iran imejibu kwa mashambulizi ya kulipiza kisasi, ikiwa ni pamoja na kurusha makombora kuelekea Israel na vituo vya kijeshi vya Marekani katika eneo hilo, ikiwemo Bahrain pamoja na Falme za Kiarabu. Kwa mujibu wa huduma ya dharura ya Hilal Nyekundu ya Iran, zaidi ya watu 500 wameuawa nchini Iran tangu Jumamosi, ambapo nchini Israel mamlaka zimesema watu 11 wameuawa. Nchini Lebanon, wizara ya afya imesema watu 31 wameuawa katika mashambulizi ya anga ya Israel. Katika mkutano huo waandishi wa habari siku ya Jumatatu, Hegseth alisema dhamira ya Operation Epic Fury ni kuharibu makombora ya mashambulizi ya Iran, kuharibu uzalishaji wa makombora ya Iran, kuharibu jeshi lao la wanamaji na miundombinu mingine ya usalama, na hawatakuwa na silaha za nyuklia kamwe. Alisema tunawapiga kwa usahihi na kwa hali ya juu, kwa nguvu kubwa, bila kuomba radhi.
Mkutano huo wa uandishi wa habari ulifanyika huku siku ya Jumapili Trump akizungumza na vyombo vya habari kwamba Marekani na Israel zinaweza kuendelea kushambulia Irani kwa wiki 4 hadi 5. Kwa mujibu wa taarifa ambazo zimetolewa ni kwamba theluthi moja ya Marekani waliohojiwa wanasema wanaunga mkono mashambulizi dhidi ya Iran, huku asilimia 43 ya waliohojiwa wakipinga hatua hiyo ya kijeshi. Takribani theluthi moja walikuwa wanasema hawaamini kile ambacho kimefanywa na Marekani na kwamba wamefanya jambo la hovyo kabisa. Jeshi la Marekani limetangaza kuwa mwanajeshi wa 9 wa Marekani ameuawa katika operesheni dhidi ya Iran na idadi ya wanajeshi waliokufa imefika 6, huku mapambano na mashambulizi ya Irani kulipa kisasi na mashambulizi hayo, kulingana na taarifa za US Central Command kuhusu Operation Epic Fury, yakiendelea kuripotiwa katika maeneo mbalimbali. Marekani pamoja na Israel waliwatangazia umma wao kwamba ni marufuku kwa raia yote wa taifa hilo kuchapisha video ama taarifa zozote zile au ni picha zinazoonyesha namna walivyopata madhara makubwa kutokana na mashambulizi ambayo yamefanywa na Irani katika maeneo mbalimbali, jambo ambalo linaonyesha kwamba takwimu zozote ambazo zinatolewa na Marekani pamoja na Israel kuhusiana na idadi ya watu ambao wamefariki dunia zinaweza zikawa sio takwimu halisi, kutokana na ukweli kwamba idadi ya waliofariki dunia kwa mujibu wa taarifa zilizotolewa na Iran ilikuwa imefikia zaidi ya wapiganaji 200 wa Marekani pamoja na Waisraeli wengi sana ambao wamefariki dunia kutokana na mashambulizi hayo, ambayo ni mashambulizi ya kulipiza kisasi, ambapo Iran pia imesema kamwe haitasita kuendelea kufanya mashambulizi na itafanya mashambulizi katika maeneo yote ambayo wanaona kunaye maslahi ya Marekani. Usisahau kusubscribe, like na kubonyeza alama ya kengele. Asante.